Hebana mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Media TV. Hapa tu ndo unapokea exclusive interview stories na updates za mastaa pindi tu zinapochipuka. Ili uwe mtoto wa kwanza kupokea story hizi, hakikisha kwamba umebonyeza kitufe cha usajili almaarufu the subscribe button, ukabonyeza alama kengele iliyoko kwenye screen yako, nami utakuwa umenipa support ya nguvu sana. Hebana ni taarifa za tanzia ambazo of course zinatukumba hii leo. Hii ni baada ya Reggae DJ Jahmby Koikai kukata kamba na kumaana tukuiaga dunia na kuipa dunia of course mkono wa buriani. Hii ni baada ya yeye kupambana na gonjwa la endometriosis ambayo of course amekumbana nayo kwa muda mrefu. Bana familia yake na marafiki of course waliweza kudhibitisha hii kufikia asubuhi ya leo, manake malkia huyo wa reggae amekuwa kipambana na gonjwa hili kwa muda mrefu na ilimlazimu yeye kufanyiwa upasuaji mara kadhaa kwa kuwa mapafu yake yalishindia tu kufeli kila mwezi. Bana Jahmby Koikai alifikishwa hospitalini wiki mbili zilizopita, akasihi mashabiki wake of course wamsaidie kupitia mtandao wake kijamii ili kumudu bana tatizo hili ambalo alikuwa nalo, na ila kufikia leo bana hakuweza kutoboa hilo, basi aliweza kuikata kama na Mola Ailaze tu roho yake mahali pema peponi. Tukifahamu kwamba bana Jahmby Koikai mzaliwa na mkaaji wa Dagoretti South of course amekulia kwenye ulingo wa burudani na anajulikana sana kwa burudani aliyokuwa kiwapa mashabiki wa kwake na kumbandika jina the queen of reggae, kwa maana tu malkia wa reggae kwa mapenzi ya kwake ya reggae music. Of course wana wamepigwa na butwaa na taarifa hizi ambazo of course ni za tanzia na zimetukumba hii leo, kikumbuka kwamba Jahmby kuna kipindi ambacho mara kwa mara alikuwa anaeleza story yake kwenye social media handles zake, of course kwenye televisheni na radio, akizungumzia tu bana hali ambayo of course amekuwa nayo, ila kufikia leo bana hayupo tena, ameikata kamba. Of course tunajua kwamba Jahmby alikuwa akizungumzia story zake kupitia social media handles zake, akizungumza pia kwenye television na radio. Of course akielezea story na kujaribu kueducate wana kuhusu gonjwa hili la endometriosis ambalo of course limeweza kumkaba kwa sana kwa muda mrefu, kwa kipindi kirefu of course kufikia sasa hivi hayupo tena na sisi. Pia amewahi kumbuka kugombea kiti cha MP Dagoretti South mwaka 2022 ila leo bana ni taarifa zote za tanzia ambazo zinatukumba kupitia tu team mzima ya Media TV na uongozi mzima. Tunasema kwamba makiwa kwa marafiki, ndugu, jamaa, Mola Ailaze roho yake mahali pema hapo pena. Mimi naitwa kaka boy flani amazing, siku zote natia bidii kuhakikisha kwamba nakuletea stories tofauti pindi tu zinapochipuka. I'll see you guys in the next video. Media TV, spilling the tea, setting the trends.